Saa hii tumetoka kwa mkutano ya County Steering Group. Hii ni, ni mkutano ambaye tunafanya baada ya kufanya ingine kwa ofisi ya, ya naibu wa rais ambaye anachair National Steering Group. Na madhumuni ya kukutana hii mkutano ni kuangalia hali ilivyo kwa county ya Isiolo County. Ni nini inahitajika kuzuia maafa ya wananchi na maafa ya nini ya mifugo. Na pia tumekubaliana ndio ili hiyo vitu iweze kusikika kuwa feel na wananchi, lazima development partner, serikali kuu, serikali ya county ikuje pamoja, iweke pesa pamoja, tukubaliane serikali kuu italete nini, development partner wataweka nini kwa meza, na county government wataweka nini kwa meza, ndio ili tuhakikishe wananchi wetu hawakufi na nini na janga hili la nini makali ya nini ya njaa. Leo kama county ya kama serikali ya county ya Isiolo tumeweza flag off chakula ambaye itapatianwa kwa manyumba 1024 kwa wodi 10 ambaye ziko ndani ya county ya Isiolo, na kila nyumba itapata ugali kilo 6, mchele kilo 5 na lita moja ya nini ya mafuta. Itaweza kusaidia familia wakaweze kuhudumu kwa wiki nyingine ngapi 2. Si tumeweza kupatia watu 1024, lakini matakwa ya njaa ya Isiolo County ni 1030. Inamaanisha bado tumefikisha nyumba 1600 ambayo hazijafanya nini, hazijafikia. But najua mwisho ya hii wiki tutahakikisha pia tumefikia wale wafanyi wamebakia. Na sisi kama serikali ya county tumeweka priority yetu kwa mambo ya nini ya janga hili la njaa, tuhakikishe wananchi wetu na mifugo wetu hawakufi kwa sababu ya nini ya kutopata chakula, mpaka siku ile situation itafanya nini itakuwa sawa. As a county government we will suspend on projects because our priority now is to safeguard the lives of our people and their animals, because that's our priority. You cannot do development when people are dying. We are suspending all development projects to focus on making sure that nobody in Isiolo County dies of hunger. That's our priority, and we will stick to that.